Mnaambia msingiza mkoko. Eh. Kwa hivyo huyu anaandamana kwa sababu watu mkoko ndio wamefinyiliwa. Si hata mimi ni binadamu kaa wewe. So watu wa mkokoteni mmekatazwa kuingiza mkokoteni huko. Sasa tukasema tupewe order nyingine ya kupeleka kwa mama yenye anauzanga huko kwa fida kwa vibanda. Sasa mimi nikienda na mkoko hivyo sina kitu ati kajua na hasa kuniandimata. Ati wataniua ati sipeleki msigo hapo. Kwani mimi si Mkenya? Pia wewe ni Mkenya. So una support finance bila unaangusha? Hiyo naiangusha. Juu. Hii pesa yetu. Anasemanga tunapewa. Si unaonanga hata kuna kiwete. Yaani ukipatia tu hivyo kwa barabara, unaona huyo mtu ni kiwete. Hata haja kuomba, unamwangalia tu hivyo unamhurumia, si ndio? Unamwachia yako. Sasa hii nani kiwete anaweza kuja hapa asimame hapa ati aguse pesa. Hata kazi kuimba. Mari, kama huyo mama anafanyangia kazi pale naletanga hapo na sasa kuja niweke msigo hapo. Niambie niletee pesa jioni. Niye alikukujia pesa jioni. Na msigo yake ni safi kisa hapo. Na huyo mtu mwenye nduka amenijua. Mbona nikuje niharibu? Nisi vijana wapewa mali yetu. Hata kajo bado anatufinyilianga sana. Sasa nikuulize swali. Kwa nini umeamua leo kuvaa mavazi ya gunia? Si ndio ndio nausanga. Mimi nausanga magunia na lazima nikuwe na kitu ya kuwekelea kwa hiyo kasi nimebeba. Oh, so gunia ni ya ina symbolize nini ndio? Unajua mwenye anatazama hapa ataelewa gunia ni ya nini. Hebu mueleze hivi. Unaona hii? Kienda kwa watu wanakulanga kwa marero. Lazima atandike hii ili msigo yake isichafuke, unaona? Tena ukiangalia kama mimi, inabebaga msigo. Hiyo ni kilo 300 naekelewa hapo. Wacha tuone, unabeba kilo. Napanga mango mingi, yuangalie. Ni kilo kama 300 ya kuekelewa msigo. Sinaona venye hiko, ni nyeusi. Sinaona, ama nadanganya. Kweli. Kubeba msigo, lakini hata askari kikuja tu hivyo kana pita hivyo, nikiwe ni mwizi. Yanafaa kuangalia vijana kuongea ukweli. Sasa ukiweka duka yako ya suti pale juu na usauti suti na mimi nabeba msigo na baadhi kuja hapa ili kuja nyasa. So mnanyanyasa sana upande wenu. Si ndio? So hata tusikika tunasikia bado tunaudhika sana. Hata sisi tumejipanga. Usalimie bado watu wako kwa tu shago. Sawa. Atuacha serikali wamwambie tu hata mkiongea na yeye. Acha kutupeleka hiyo mbio. Hii pesa si yetu. Hii nilikotenda. Asikubali pesa yetu itoke huku ende bari. Ama watu atoke akuje huku aende na huko. Si yeye alijema watu ajege. Alisema atajega isiri jumba siongezewa hapo na. Na nyinyi mfurahi kama mwananchi mfurahi nyumba zenye alisema atajega. Hebu ukiwa Mr. President, ukijua mahali ya fosi yako inakaanga, na kuna masafi ya dienzi wengi wanakaanga, unaweza kubali hati hiyo nyumba ijengwe. Na ndio wanakuanga wanatupimia hewa, hati nyumba sijengwe huko Isiri, wengine huko ni Saudi City tunabomolewa. Oh, kwa hivyo huko Saudi City kwenye kulibomolewa kuote? Ndio, hata hatuna makao, sahi tunakatu hivyo, unakatu kwa na teso. Jumari unaenda kukaa ujulikani huko, unaona? Sasa ukitembea hapo kidogo kidogo, ukipatana na mtu unastuka. Na huye dogi kwa kibada yake, unaona? Mwambia huyu Mr. President wetu, ajaribu kubugusa hii mambo, anatu.